Nikalma aseme. Wanko ni mheshimiwa George Aladwa Mama Kadara Nairobi. Wanko ni mheshimiwa Caleb Amisi mbunge Masaboti Tranzoya County. Wanko mheshimiwa Peter Masara mbunge Masuna West Migori County. Mheshimiwa Speaker Jojo Kode Masiaya. Mheshimiwa Jared Okello Manyando Kisumu County. Mheshimiwa Peter Orero mbunge Makibra Nairobi. One code MCS Mangeni Kanya Kamwao Kumwa Nairobi. One code majority whip Marwa Nairobi Mheshimiwa Moses Ogeto. I one code Jacob Marco Mitimar Budget Nairobi County Assembly Mheshimiwa Odalo. Asanteni sana kwa bunge tema Siaya County Assembly ni kachunga neu mmoja wa hiyo neu. Hotel Nikikodu Andrew Omwende Bazoo Bazoo Adamondo wachika maindi Andrew Bikata Kachiel Mheshimiwa Adui Nyang Manose Atukanga na Kisumu County Andrew Omwende Samobiro Chikuru Itu Wanagili wenye kumweka mano Wanagili wenye Gingato mili wa mwanu William Ruto Umemano Wanagili wenye gingato mili wa mwanu William ga Kendo Teacher Beach Kaka yande babo selandecha Chieng saba saba Wachako koronganyo maratipo Jihadi Mosiro Maandamano kaini Ni sisi leo hapa Sigomri. Kwa sisi tunaunga mkono Baba Raila Molodinga. Na harakati zake za ukombozi wa tatu wa nchi ya Kenya. Na kwa hivyo siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 7 sisi wote tutatoka nje mahali popote tupo. Tuonyesha hii serikali ya kiimla ya kwamba Wakenya wamechoka. Ya kwamba Wakenya wamechoka. Na wakati huu tukianza huo mpango, tukianzisha huo mpango ya maandamano, hatutakuwa na kikomo chake. Okamano. La mwisho. Juzi ati wanatangaza ati wanaongeza bunge na mshahara. Wanaumia hapa walimu wanaumia polisi wanaumia wanaumia wafanyikazi wa serikali wanaumia ili hali wanaongeza wajumbe na president vinani mshahara sisi kama Azimio na mimi ni kiongozi wa Azimio kule bungeni sisi kwa Azimio tumekataa hiyo nyongeza ya mshahara tunawaambia hiyo mshahara watuongeza wachukue wapeleke wasaidie wananchi maskini. Okamano. An musara momedno okwadwa. Kocha koregi an kwa bunge wetenda majo ODM majo Azimio wadagi medo musara magwa bunge. Musara kwa kikao kikonyo kwa pinyi machando. Okamano. Haya. Haya. Professor Jacqueline Oduol Benikaini, mbunge mheshimiwa. Thank you very much. Adamondo Mwendo Rakwelo Aya Luong Baba. Kama Dog P.